Piga makofi. Speaker wetu, all protocols observed. Wanalugari tusalamiane kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Basi mimi kwanza ni mshukuru sana Mheshimiwa Nabii. Maana huku ni nyumbani. Baba yangu ako kama nabii. Mama wa kwanza ni sisi. Mama wa pili ako hapa Chetambe. Hao ni watu wa nabii anawalinda huko. Kwa hivyo mimi niseme hivi leo. Kwanza nishukuru sana. Niseme nimeona maendeleo na umetushikilia hata sisi Nairobi. Mheshimiwa Speaker, Mheshimiwa Nabii SG wetu nikiwa na jambo atakuja Nairobi Dagoretti North iwe usiku tutaingia matanga yoyote ya lugari tupambane na yeye hadi tufikishe nyumbani. Mimi nimesema asante. Niseme asante kwa sababu umeshikilia elimu. Na hiyo ndio sisi tumeshikilia pia Nairobi. Ili jamii yetu bandu bamelembe. Mwiri maana muskulu. Hata kama tunataka kukaa kwa hii meza tunataka. Kama hawajasoma, tutakuwa na shida. Kwa hivyo sisi tumeungana tunasema elimu kwanza, maisha ingine baadaye. Wacha awe na elimu, tupambane tukitafuta kazi. Lakini awe ameelimika. Jambo la mwisho. Munaongea kuhusu nyumba ya mrembe, kukaa pamoja. Wacha niwaambie kama kina mama wa huku Western, ile uchungu sisi huwa tunasikia. Kwa sababu unakuta viongozi mkuu, Mungu amewabariki, tangu miaka tuanze Kenya, mumekuwa kwa hii viti, tumewapatia. Jameni, maendeleo sasa miaka 30, tumerudi nyuma sana. Na sisi tunataka kuwaomba. Na kukaa pamoja si kupendana. Kwa siasa hakuna mapenzi. Hii siasa ni interest. Kama unataka maisha ibadilike ya wananchi, you must have interest to work together. Haijalishi chama, haijalishi nini, ile inajalisha. It is the interest of Inzu ya Mrembe. Kuanzia hapa, Nairobi tuko 500,000. Unatoka hapo, unaenda Mombasa. Tuko na zaidi ya 1,100. Unatoka hapo, unaenda Malindi. Unaingia Kiambu. Hiyo jamii yote ya Waluya. Bano veru. Shimunyala kubuko kula nazashitira interest ha. Ati ukiangalia speaker, unasema huyo sijui wa wapi. Ukiangalia emeritus, unasema sijui huyo. Ukiangalia musalia, unaimba wimbo ingine. Na wale wanatuimbia, hata akiwa Nairobi hawezi fungua boma yake Mluya kunywe chai. Munasema, angalau huyu speaker, watu wengi wanaingia kwa hiyo boma, tutakunywa chai, tutaomba pesa, tutafanya kila kitu. Hao wengine, tukiwa kwa podium, tunajua kupemberusha. Lakini sasa mbore, hiramuano ya musikulu, chimuramuano ya muhiri kukasi, unaona saa hiyo anaanza kuretreat. Sasa sisi tunataka mtu Mluya, mwenye unafungua nyumba, watu waingie, watu waone kweli wako na kiongozi, anapatiana, anasaidiana, na kwanza hana madharau. Hata kwa hii maofisi Mungu amewapatia fungueni. Au wengine wakifungua, wanapeana kazi hivi, hata wajali kabila ni gani, ni yao, ni yao. Atimului akipata, anaogopa. Unaogopa nini? Wewe Mungu amekupatia kitu, ufungulie watoto wetu wapate kitu. Sini ukweli? Koreshe buimani. Koreshe zimbemba. Koreshe zimbemba banda meluya. Hiyo ndio inatumaliza. Zimbemba. Koreshe. Na tuheshimu viongozi wale Mungu ametupatia. Tuheshimu speaker. Huyo ndio Mungu ametupa. Hata kama upendi yeye enda huko kwa sababu ya interest. Sababu hiyo ndio mlango unaweza gonga. Sikalenjini wanaenda kwa president. Sikikui wanaenda kwa Gashagwa. Kwa nini usiende kwa huyu, na usiende kwa Nakumicha, na usiende kwa Musalia, na mfungue milango, na Musalia afungue mula? Watu waingie kwa huko pia. Maana ni wawili, si ndio?
Fungula miliango bandu benjere bandu benjere bandu banyola kushendo bwana. Muholereko. Easter intaiko. Nyasaya balende. Musalire bana ba western ba mwaha bisokaba basinjere khulu kusinjira Nairobi kubayata. Nairobi kufungula miliango. Kandi winjira munzi umuntu murebo uko ni uri mwana wero. Uli nenzala na hondi. Mundu muluyani wenzala. Khonye bana wero. Mukasiswe ko. Umuntu chayanga baluya beru. Umuntu chayanga baluya beru aliyal. Umuntu chayanga sipika weru ko. Hey, umuntu chayanga sipika weru liyal. We kula tu ugali yako lakini wacha matusi. Aya, pigia mama dako makofi. Asante sana.